Saa hii mawakili wako na miradi kwa sababu walikuwa wamelala kwa maofisi. Sasa ni mawakili 20 wanajua, unajua iko ng'ombe yenye imechinjwa lakini fisi bado inazunguka hapo ikifikiria damu iko inakula ngozi. Mr. Speaker, katika mswada ya mheshimiwa Gachagua ni jambo uchungu zaidi mtu akifutwa kazi ama mtu akiondoka. Na ndio kwa maana Mr. Speaker tukijadili maneno hapa, wabunge walisema hapa tio ati sisi wale watu wazito wanafaa wafanye maneno hapa. Kama una mkono unaona kwa baisha kunatupwa nje hapa na chano utabeba namna hii hai huko kando. Mr. Speaker, mimi katika hizo hoja zote ama hizo vitu mashtaka ambao wamesema ni allegations, wale watu wako industrial area usifikirie 90% si allegations. The allegations ukiitabutia maneno maana ya allegation, sasa uanze kutoa moja moja allegation ni nini, utapata unaongea kitu yenye dictionarily au ipati vizuri. Gachagua, nikirudia kwa historia kidogo kwa wale watu ambao walikuwa 1980, tunafikiria tuko wachache kama honge nafikiria bado alikuwa mdogo, lakini huyu alikuwa. Hii maneno ingine yenye wabunge wameweka, Mr. Speaker, hiyo ni maneno tu ya kuweka kitabu kuwe kubwa. Lakini ile kitu inapeleka Gachagua ni kujaribu kubadilisha na kugeuza serikali. Mr. Speaker, kugeuza serikali 1982 wakati mzee inasemekana alijaribu kubadilisha serikali wakiwa na Ochuka. Kama agume kuwa na George Museti Anyona, mzee angenyongwa. Lakini Anyona ndiye aliamuka akasema, uwezi ukafanya nini? Uwezi ukaenda ukaua huu mtu without trial. Yeye ndiye aliinua mkono akasema hapana. Kulingana na katiba ya Kenya, lazima trial ifanywe ndio mtu ahukumiwe. Kwa hivyo mheshimiwa Gachagua alijaribu kubadilisha ama kugeuza serikali na raia kwa njia nyingine. Na kugeuza serikali inakuwa ni kitu ya kwanza, ukitaka kuondolewa lazima iende bungeni. Ikienda bungeni, wabunge wanaenda kujadili hiyo maneno. Na kwa sababu alipigiwa kura, lazima ikuje kwa nini? Kwa wananchi. Kwa hivyo mambo ya party participation sisi tulimaliza. Hii ingine ilikuwa ni kupeana mpaka Tuesday ndio sasa mipangilio ya serikali ifanye iendelee kule mbele. Kiongozi bana uguva mimi. Swali niko nayo je, umesema ya kwamba ile makosa alifanya ni kujaribu, hiyo ni kwa njia nyingine ni simbo langu ninasema prison, ndio. Lakini wakati unaangalia hiyo mambo yote hakuna hiyo imeandikwa hapo. Sasa usitu wewe unaongelea mashtaka gani? Kijabili nataka kukufundisha hiyo biada uelewe hiyo. Ya kwamba ndio deputy president ama president adolewe. Kuna kwamba na three grounds kulingana na constitution. Ya kwanza akuwa amevalidate internal or external. Ya pili akuwa innocent kama akuwa wazimu. Ya tatu akuwa gross misconduct. Hizo zote unatakiwa. Hakuna kitu umetaja. Tasbiga. Is he in order? Pia ni sema asante kwa kuuliza wewe swali. Ningesema hiyo ground umetoa mambo ya Rigathi Gachagua military coup yenye ilikuwa inatumika kwa njia ya agency. Agency imetokea wakati ni mudiri imepangwa. Ndio ilikuja. Ndio nimeona. Sasa hapo ukielezea, naomba hivi. Uambie watu kama kina Maonge ambao shida yao inakuwa ni chief peke yake ya area. Kuna national intelligence kazi yao usiku na mchana, masikio mrefu kwa orali. Kazi yao ni kujua huyu anapanga nini na hii inapanga wapi na hii inapanga wapi. Saa 9 asubuhi wanamwambia huyu Ruto, hii mipango usiku ya jana iko hivi. So
hawa watu wako hapa mheshimiwa wasikusumbue, ndio maana nimekuja waambie ukweli kuwa hawa ni watu wa dini na chifu na wale vijana ya chifu akina Maundi hapo. Mambo ya serikali tuko ndani tunajua, tuachie sisi. Eh, umekuja swali ama kufunga? Mr. Speaker, mimi sijui watajua amesaidia member. Sasa mimi narudi kwake. Yule ndiye amekuja na hiyo motion. Mimi naona wamesema Ruto analala na report kutoka kwa intelligence. Kwa hivyo Ruto alikuwa anangoja jinsi endelee mpaka wafike mpaka parliament. Kama hiyo intelligence ingekuwa nafanya kazi, jinsi wangeandamana. Hiyo ndio swali yangu kwa yule. Ametoka hapa akisema huyu ni wa chief. Sasa kama huyu ni wa chief na anajua yake ya chief, Ruto wa juu na wale watu wake wa juu ma DCI, mbona hakujua mapema anapangiwa? Mpaka akaenda akasema nataka nijue, nataka usikize. Mpaka Ruto mwenyewe akaenda Ford America. Ruto mwenyewe akaenda Ford America. Kwa wale majamaa msamaha. Wakuenda, sielenda. Sasa wewe unatuambia nini na intelligence ya Kenya? Anatuambia nini hapa? Mr. Speaker, Gachagua ameshaanguka. Kama hivi watu wanatetea Gachagua. Kisha Mr. Speaker, lazima ujue maneno ya kuu, maneno ya kugeuza serikali. Hiyo ni maneno ya military yenye haiwezi letwa kwa raia. Hiyo ni maneno inaongelewa pale DOD na wakubwa wa kijeshi wa hii nchi. Hakuna mbunge, kwa sababu mbunge ni raia wa serikali. Yule mtu analinda hii nchi ni military, au ndio analinda hii nchi. Kwa hivyo hakuna vile maneno ya military inaweza kuwa attached kwenda kotini. Maneno ya kukuja kugeuza serikali hainaga katiba. Nikipatikana leo ati nataka kugeuza serikali, katiba haiwezi tetea mimi. Sijui kama unanisikia. Kwa hivyo Mr. Speaker, tuwache kuenda hivi na mheshimiwa Gachagua. Gachagua ni mwanaume na ni mtu wa Kenya and is a truthful man. Na kwa sababu ni truthful man, afanye kitu ya heshima, awache kuleta siasa mbaya kwa watoto na wananchi wa Kenya. Awache wananchi wa Kenya kwa amani. Tukipata Gachagua is not guilty, hajakufa bado, ako mzima, atarudishwa. Lakini asijaribu kujilazimisha wakati wazazi na viongozi na watu wako na hasira na inchi. Yeye ndiye anaendelea kuchoma inchi. Mr. Speaker, ukiwa na bibi mbili, Mr. Speaker, bibi moja ni baridi, bibi moja ni moto, Mr. Speaker. Sasa kama unataka kufukuza mabibi, utafukuza bibi gani kwanza, Mr. Speaker? Unafukuza bibi baridi ndio unabakisha bibi nini? Moto. Mr. Speaker, Gachagua na Ruto walikuwa mabibi wawili, Mr. Speaker, na waliolewa na watu wa Kenya, Mr. Speaker. Na kama waliolewa na wa Kenya, Mr. Speaker, kuna bibi analeta chakula na kuna bibi aleti chakula. Ni mdomo wako nayo mingi na kupiga watu mdomo na kutisha watu na mwingine, hiyo style nyingine mnajua. Hiyo sasa tutaongea siku nyingine, Mr. Speaker. Sababu hii watu yote, Mr. Speaker, unajua tu vile iko. Unajua saa nyingine unaangalia namna hii isikwe, Mr. Speaker, mheshimiwa kama mimi ndiye amesema, ni nyinyi mmesema, Mr. Speaker. Mr. Speaker, msimamo wetu kama mimi leo hii Mr. Speaker, leo hii mimi kama Ochieng na kuonya goro namna hii nikisimama hapa, huyu amesema mimi ni mfuasi wa chama wa ODM, Mr. Speaker. ODM saa hii inaongozwa na mheshimiwa William Ruto. Chairman ako na Ruto. Deputy chairman ako na Ruto. Huyo mwingine ako na William. Yule mama nini nini. Party leader ako kwa leader. Sasa wewe unasema ODM gani yenye imebaki? Kama ni ODM inachagua pesa, yeye ndiye anahesabu pesa. Kama ni kuangalia maneno ya CBO na nini hivi, ODM ndiye anaangalia. Kama ni maneno ya kuchimba dhahabu na mining huko chini, ODM inafanya. Kama ni maneno ya African Union huko juu na kupata kiti, ni ODM inafanya. Na ni Ruto ndio chairman. Hatutakubali chairman yetu kushambuliwa. We are not going to allow that. Hatika chagua na kumbua chairman ya ODM ambayo ni William Ruto. Ni Ruto allow that.
yeye kama ni chairman ya Mount Kenya, yeye ni chairman ya Mlima, yeye ni chairman ya Wilbaro, achukue Wilbaro yake aende nayo nyumbani. Lakini Mr. Speaker, wale watu ambao wanasema sahi nikimalizia hapa ndio nikae chini, naona uko hapo la wakili Mr. Speaker. Ba wakili ambao wanadanganya mheshimiwa aitwa nani? Gachagua. Chukueni pesa para chagua. Lakini huko na nyinyi 2027 we are with you. Ya mwisho Mr. Speaker, mimi mnajua mimi nataka kiti ya wakasi zao hapa. Sasa wacha nirudi hapa chini. Mambo ya gachagua nimebonda bonda nimemaliza. Sasa wacha nimalizane na nyinyi hapa. Kiti ya kwanza gachagua asimami hapa ni mimi nasimama. Mimi ya masimami hapa ni mimi nasimama. Mimi Mr. Speaker, ile kitu yenye naitisha katika hili kiti ni moja. Tukiwacha mambo mingi na siasa hii mingi, saa zingine inafika mahali tunaongea kindugu na kinyumba. Tunaongea kishida, shida yako na shida yangu. Hii mawimbi mnasikia tunaongea hapa itaisha. Lakini ile tutabaki na hapa nini? Hapa chini. Mtu yote ambaye anataka kusimama, akuwe ni mbunge, akuwe ni MCA. Umesikia kimpin? Akuwe MCA, akuwe mjumbe. Mimi pia niko ndani ya wale watu wanataka kiti ya mjumbe. Hapa Embakasi sawa. Kwa sababu gani Mr. Speaker? Hakuna mtu alikuja ati hawezi Mr. Speaker. Kila mtu anajiamini Mr. Speaker. Na hiyo maneno ya akina nania wawezi iliisha Kenya. Kwa sababu Ruto alikuwa anauza kuku, akauza mayai, akauza nini, amekuwa rais. Saa hii mimi pia niko hapo katikati, nimefanya biashara yangu kidogo kidogo, nataka kiti hata si tuendelee na mbele. Wewe usijidharau mahali huko. Kuna mahali unaweza na kuna mabadiliko unaweza leta. Ni wakati wako na siku yako, ndio labda nyota ijafanya nini? Haijafika. Lakini nyota ya kila mtu iko. Mimi nitasimama na nimesimama na mtang'oa mawazo mzini mawazi. Hapa kwa sababu mzini yako kwa kiti. Sisi tunang'oa ule mtu amekaa kwa kiti, kwa kiti. Bunge oye! Bunge oye! Mimi nataka uokoke leo. Umesikia maonge? Nataka uokoke. Magoti ndio usipige, lakini uokoke. Uokoke, utoke kwa msili mawabe, ukuje pande yangu. Kwa sababu ukikuja pande yangu, niko na asali, niko na masiwa, niko na madhahabu, niko na diamond, niko na uzima huko ndani, na niko na kila kitu ambayo inaweza saidika huko kadamu. Kwa hivyo toka pande ile, rudi pande hii uone kama utapata asali kama ile Abraham aliambiwa huko Kanaan. Iko kitu inaitwa asali ya bazi na maziwa. Kwanza kunywa maji pande ile. Kunywa maziwa na maji pande hii. Uone maisha yako ikibadilika pande hii. Umesikia maonge? Umesikia maonge? Ya mwisho, Mr. Speaker, nimefurahi. Mambo ya stima nafikiria hii watu wamechanga kidogo. Bila maliza maneno bwana. Wapi ile mtu anachanga pesa? Yeah. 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 Yeah.